Karibu kwenye channel yako pendwa ya Academician Media, channel ambayo inakuletea mafundisho katika sekta tano, kwa maana ya saikolojia, theolojia, ujasiriamali, afya pamoja na sanaa. Kama hujasubscribe, subscribe sasa, ili tunapopandisha video nyingine uweze kupata maarifa. Hii ni nyumba ya maarifa, Academician Media, home of knowledge, nyumba ya maarifa. Na leo tunajifunza ni somo la theology. Na kiwalisia sio theology unayoifahamu. Kiwalisia leo tunajifunza habari ya ufalme wa Mungu. Kitu ambacho pengine leo utasikia ambacho hujawahi kukisikia. Utasikia ambacho pengine huwa unapenda kukisikia, lakini hujawahi kukisikia kutoka kwa mchungaji wako, askofu, wala mtu yoyote wa dini. Ni ujumbe ambao ndio ujumbe unaopaswa kusemwa, lakini pengine wewe umeutafuta na umeukosa. Leo nitakwambia. Karibu tuende pamoja. Habari njema ya ufalme wa Mungu. Karibu tuende pamoja. Naam, nitaanza kwa andiko linatoka katika kitabu cha Warumi. Ni kitabu cha Warumi sura ile ya 14 mstari wa 17. Warumi 14:17 inasema ufalme wa Mungu si kula wala kunywa, bali ni haki na amani na furaha katika Roho Mtakatifu. Ufalme wa Mungu si kula wala kunywa, bali ni haki na amani na furaha katika Roho Mtakatifu. Karibu. Mwanadamu alipopotea, alipoteza ufalme wa Mungu. Mwanadamu alipomwasi Mungu. Mwanadamu alipomwasi Mungu, alipoteza ufalme wa Mungu. Mwanadamu alipoteza haki, amani na furaha katika Roho Mtakatifu. Siku zote mwanadamu yoyote duniani anatafuta hivi vitu vitatu alivyovipoteza. Anatafuta haki, amani na furaha. Haijalishi dini yake, haijalishi kabila lake wala umri wake. Duniani hapa mwanadamu anatafuta vitu vitatu tu. Anatafuta haki, amani na furaha. Hivyo tu ndivyo anavyovitafuta. Maana ndivyo alivyovipoteza. Na siku zote mwanadamu utafuta kile alichokipoteza. Sasa nisikilize. Katika kutafuta alichopoteza, mwanadamu alitengeneza mfumo wenye vitu vitatu vingine. Mwanadamu alitengeneza mfumo wenye vitu vitatu vingine. Alitengeneza mfumo wa dini, siasa na uchumi. Alitengeneza dini ili impe haki. Mwanadamu akataka hesabiwe haki kwa dini yake. Ndio maana nasikia dini ya haki. Dini si imekuaje? Mwanadamu alitengeneza mfumo wa dini ili umpe haki. Akatengeneza siasa ili impe amani. Akatengeneza mfumo wa uchumi ili umpe furaha. Mwanadamu akaamini akishika dini atahesabiwa haki. Akaamini akifanya siasa atapata amani kwa mfumo wa siasa. Akaamini akimiliki uchumi atapata furaha. Vitu ambavyo vimeshindwa kumpa mwanadamu kile alichopoteza. Dini imeshindwa kumpa haki, uchumi umeshindwa kumpa furaha, hata siasa imeshindwa kumpa amani. Maana yake mfumo wa hivi vitu vitatu, hii dini, siasa na uchumi, kibiblia, kiuhalisia ndio 666. Asikwambie mtu 666 ni mtu, ni muongo. Ni kwa sababu tu yumo kwenye mfumo wa dini, anavutia dini yake kwamba ni sahihi. Kitu ambacho ufalme wa Mungu sio dini. Nisikilize vizuri. Ufalme wa Mungu ni haki, amani na furaha. Ufalme wa Mungu sio dini. Kabisa, wala hauhusiani na dini kabisa hata siku moja. Dini na ufalme wa Mungu ni mifumo miwili ambayo haijawahi kukutana na haitakuja kukutana kamwe. Nitaanza kukupa tofauti ndogo tu chache, alafu nirudi kwenye kichwa cha somo. Dini zote duniani zinasema ikimbie dunia twende mbinguni. Bila kujali dhehebu, dini zote zinasema ikimbie dunia twende mbinguni. Ufalme wa Mungu unasema enendeni ulimwenguni kote mkawafanye watu wote kuwa wanafunzi wangu. Maana ufalme wa Mungu unakuja duniani. Kwa Kristo tunaposali sala ya Baba yetu, tunasema Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Kama ufalme wako uje, manake ufalme unakuja hapa duniani. Lakini dini inasema wewe uende mbinguni. Yaani manake unaomba ufalme uje, ila huo ufalme usikukute wewe. Wewe huo umeenda mbinguni. Vitu viwili tofauti. Ufalme wa Mungu unafikiri kuja duniani, dini zinasema zinakupeleka mbinguni.
Nikwambie tu kwa kifupi, hakuna mwanadamu hata mmoja atakaye kwenda mbinguni. Unaweza ukanishangaa ukasema nimesema nini? Ni kweli. Kwa sababu ukisoma maandiko, mbingu ni angani. Maana kwenye zile siku za uumbaji nasema akaumba anga, anga la juu na anga la chini. Anga la juu akaliita mbingu. Kwa hiyo mbinguni ni angani. Mwanadamu hakuumbwa kuishi angani. Mwanadamu ameumbwa kuishi ardhini. Soma pale mwanzo. Na tumfanyie mtu kwa sura na mfano wetu. Wakatawale vitu duniani. Kwa hiyo kusudi la kuumbwa mwanadamu ni atawale hapa duniani, sio atawale mbinguni. Kwa hiyo Mungu alimtembelea Adamu akiwa bustanini, akiwa duniani. Adamu anakaa bustanini kukiwa hakuna dhambi, ukiwa kuna utukufu kamilifu wa Mungu, lakini bado Adamu alikaa bustanini. Mungu anamtembelea Adamu bustanini, sio mbinguni, bustanini duniani. Mungu anasema na Adamu, Adamu akiwa duniani, wakati huo kumbuka dhambi haikuwepo. Kwa hiyo Kristo alipokuja, alikuja kuturudishia utukufu wetu aliokuwa nao Adamu, tulioupoteza pale. Adamu aliasi, Kristo akaturudishia utukufu wa Adamu. Maana yake tunarudi kumiliki na kutawala hapa duniani. Nasema nimejuaje? Soma Ufunuo 5:9-10. Ufunuo 5:9-10. Ule mstari wa 10 nasema kabisa. Ukawafanya kuwa makuhani na wafalme kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi. Yaani mimi wale wanaomwamini Kristo wanamiliki juu ya nchi. Kwa tuliumbwa kumiliki hapa. Hakuna mwanadamu hata mmoja anayeichukia dunia. Hata mmoja. Utasema unajuaje? Basi mwambie bibi yako mwenye miaka 100 au babu yako mwenye miaka 120 mwambie afe. Hata kataa. Hapendi kufa. Kwa nini? Tumeumbwa kuishi milele. Mwanadamu anachukia kukaa duniani bila kuitawala. Yaani amekaa duniani, magonjwa yanamtesa, kodi zinamtesa, amekuwa mtu wa kulipa bili duniani. Hicho ndio mwanadamu anachukia. Lakini mwanadamu akiweza kuishi maisha aliyoishi Kristo, akawa na utawala juu ya magonjwa, akawa na utawala juu ya miti, mimea, akisema inakauka, akawa na utawala juu ya mawimbi ya bahari, akisema yanatulia. Akiwa na utawala huo, hakuna mwanadamu hata mmoja ambaye atataka kuondoka duniani. Hata mmoja. Pamoja na hizo dhiki na magonjwa, lakini bado hakuna mtu anayetaka kuondoka duniani. Sasa niambie, akitawala magonjwa, akatawala mazingira. Mwanadamu anachukia kutokutawala mazingira yake. Kwa sababu aliumbwa yatawale. Hicho tu. Narudi kwenye somo. Ufalme wa Mungu si kula na kunywa, bali ni haki, amani na furaha katika Roho Mtakatifu. Dini zote kiongozi ni mwanadamu. Ufalme wa Mungu kiongozi ni Mungu mwenyewe. Dini zote zina wanachama, members, washirika. Na wachungaji na washehe, watu wanatafuta washirika. Lakini ufalme wa Mungu una raia. Inasema wote waliompokea walifanyika kuwa wana. Ukiwa mwana maana yake umezaliwa. Kama umezaliwa maana yake unakuwa raia. Kwa hiyo ufalme wa Mungu una raia wa mbinguni. Kwa hiyo ufalme wa Mungu unatambua watu kama raia au wana wa ufalme wa Mungu. Sio washirika. Ufalme wa Mungu hauna washirika, hauna members. Una citizenship, una wakazi, raia. Maana tofauti hizo. Ufalme wa Mungu wenyewe unawafikiria watu wote, wakati dini zinafikiria wanachama wao, madhehebu yao. Kwa hiyo mfumo wa dini ni tofauti kabisa. Na nikwambie ukweli leo, mfumo wa dini ni kusudi la shetani 100%. Hakuna mfumo wa dini sio habari ya ufalme wa Mungu. Dini zote zinabinafsisha ufalme kuwa wa kwao. Yaani ukikuta msabato anasema ufalme wa Mungu uko sabato. Ukimkuta mkatoliki anasema ufalme wa Mungu uko katoliki. Ukimkuta mpentekoste anasema ufalme wa Mungu uko pentekoste. Ukimkuta muislamu anasema ufalme wa Mungu uko Uislamu. Kila mtu anakuta kujibinafsisha. Wakati ufalme wa Mungu, Mungu ni pendo, wapenda watu. Hakuna kutengana. Upendo unakusanya watu. Lakini dini zinatawanya watu. Huyu mkatoliki, huyu msabato, huyu muislamu, huyu sio mpentekoste. Tuna dini zinagawanya. Lakini Mungu anapokutazama ile kanisa, Universal Church, anatutazama kwa umoja wetu. Mungu ni pendo, apenda watu bila kubagua dini. Yaani Waislamu ni wa Mungu, lakini Mungu sio Muislamu. Wakristo ni wa Mungu, lakini Mungu sio Mkristo. Tunashangaa kwa maana Mungu hana dini. Mungu hana dini kabisa. Ndio maana ufalme wa Mungu haukuja kwa dini. Kristo wakati anakuja kuhubiri habari ya ufalme wa Mungu alikuta dini duniani. Lakini moja ya watu waliomfundisha ni wanadini. Walisema anahubiri kinyume na Torati. Anahubiri kinyume na dini zao. Kwa hiyo wakamsulubisha kwa sababu ameenda kinyume na dini. Unaweza ukaona. Kristo anasema imenipasa kuhubiri habari njema. Luka 4:43.
inasema imenipasa kuhubiri habari njema ya ufalme wa Mungu na miji mingine, maana kwa sababu hiyo nalitumwa. Alitumwa kuhubiri habari ya ufalme wa Mungu ambao sio kula na kunywa. Dini zote zina matukio: Krismasi, mwaka mpya, Pasaka, sherehe ya mama, sherehe ya vijana. Hivyo mbingu haina, ufalme wa Mungu hauna hayo matukio. Lakini dini zimekaa kwenye matukio: Idi, Maulidi, sijui nani, zote zimekaa kwenye matukio. Huo ndio mfumo wa dini. Na kuongelea dini siongelei kanisa, tafadhali. Kanisa ni kusanyiko la watakatifu bila kujali madhehebu. Lakini dini ni madhehebu, denominations. Mfumo wa dini ni madhehebu. Sasa, mwanadamu alipopoteza haki, amani na furaha pale kwenye bustani ya Eden, akaanza kuitafuta, akatengeneza mfumo wa dini, siasa na uchumi, kwamba akishika dini atahesabiwa haki, kitu ambacho si kweli. Haki haimo kwenye dini. Ndio maana leo madhehebu yanagawanyika kila siku. Utakuta ndani ya dini umo umo wanasemana vibaya, watu wanabeguka. Sabato leo kuna sabato masalia, sio kuna nani. Haya, wa Pentecoste hawa leo kuna EAGT, kuna TAG, kuna FPCT, sio kuna nani. Kwa sababu nini? Kila mmoja anasema pale hamna haki. Anayeona hajatendewa haki anajimegua, anakwenda kufanya. Kwa hiyo kama hakuna haki, hakuna ufalme wa Mungu. Kwa sababu ufalme wa Mungu si kula na kunywa, bali ni haki, amani na furaha katika Roho Mtakatifu. Ukiona mahali popote hakuna haki, hakuna ufalme wa Mungu. Kwa maana hiyo, mfumo wa dini hauna haki. Ndio maana kwenye chaguzi za viongozi wa kidini rushwa inatolewa. Kwenye uchaguzi wa kidini misikiti, unasikia watu wanagombania misikiti. Unasikia watu wanagombania vyeo. Mimi niwe shehe mkuu wa mkoa, mimi sijui niwe nani, wanagombana. Wanakuwa maadui, maana hakuna haki mle ndani. Kama hakuna haki, maana hakuna ufalme wa Mungu. Kwa hiyo ufalme wa Mungu haumo kwenye dini yoyote. Ni mfumo mwingine tofauti nje ya dini. Ukimsikia mtu anahubiri juu ya dini yake, huyo haubiri ufalme wa Mungu. Na anayehubiri ufalme wa Mungu kamwe hatahubiri dini yake. Mwanadamu akatengeneza mfumo wa siasa ili umpe amani. Kwenye siasa ndio chanzo cha vita. Chaguzi nyingi zinavurugwa na vita inaanzia hapo. Watu wanavutana kwa sababu ya siasa. Siasa haijawahi kuleta amani duniani. Mwanadamu akatengeneza mfumo wa uchumi, akaamini akimiliki fedha au akimiliki uchumi mwingi atakuwa na furaha. Uchumi haujawahi kumpa mwanadamu furaha. Wako watu wengi wana fedha nyingi na hawana furaha. Ingelikuwa uchumi unaleta furaha, ndoa ya Bill Gates isingevunjika. Kwa maana yuko na fedha, kwa nini amevunjika? Hakuna furaha ndani ya ndoa. Ona? Kwa hiyo uchumi, kumiliki fedha hakujawahi kumpa mwanadamu furaha. Kwa hiyo mfumo wa siasa, mfumo wa dini, siasa na uchumi haujawahi kuwa mbadala wa ufalme wa Mungu hata siku moja. Ufalme wa Mungu hauna mbadala. Ndani ya dini hakuna haki. Ndani ya dini hakuna amani. Ndani ya dini hakuna furaha. Mfano mmoja tu, wa Pentecoste wote naomba niulize. Kila Jumapili mnakwenda, mnapokwenda kusali mna maombi ya vita. Kama kuna vita, maana yake hakuna amani. Kama kuna vita, maana yake hakuna amani. Kama hakuna amani, maana yake hakuna ufalme. Maana ufalme wa Mungu sio kula na kunywa, bali ni haki, amani na furaha. Kama kuna maombi ya vita kila siku mna vita, maana yake hamna amani. Jitafakarini. Maana yake mnachohubiri sio ufalme wa Mungu, mnahubiri dini zenu, mnahubiri madhehebu yenu. Ndio maana kuna watu wamekuwa miungu watu kwenye madhehebu, kwa sababu wanahubiri madhehebu yao. Na wengi wanafanya kwa sababu ya matumbo yao na mapokeo. Aidha ni njaa, kutokuelewa, ukosefu wa maarifa, au mapokeo tu. Askofu wake alikuwa hivyo, amemsindika kuwa dhehebu, naye anafanya hivyo. Maana Kristo alimaliza yote msalabani, akasema imekwisha. Aliposema imekwisha, hakusema nimewaachieni vita mpigane. Hakuna mahali amesema. Alisema nawapeni amani yangu na waachieni amani yangu. Kama aliacha amani yake, basi manake ufalme wa Mungu ni haki, amani na furaha katika Roho Mtakatifu. Yoyote mwenye haki, ukiwa na haki unahakikishwa. Mwenye haki amehakikishwa. Ukiwa na haki unahakikishwa. Ukihakikishwa unakuwa na uhakika. Ukiwa na uhakika, ndio hiyo inaitwa imani. Maana imani ni uhakika wa yatarajiwayo. Kwa hiyo imani inaletwa na haki. Imani inajaa, unahesabiwa haki kwa imani. Kwa hiyo ukiwa na haki, maana yake una uhakika. Ukiwa na uhakika, ndio hiyo imani. Imani ni uhakika wa mambo yatarajiwayo. Kwa hiyo mwenye haki yoyote amehakikishwa, ana uhakika. Ukiwa na uhakika unakuwa na utulivu. Nitakupa mfano mzuri. Ukikuta gari imepaki pale haisi, watu wanagombania, abiria wanagombania. Ulishawahi kuona driver anagombania siti? Jibu ni hapana. Kwa nini? Kwa sababu ana uhakika.
kwamba siti yake ipo. Kwa sababu ana uhakika anakuwa mtulivu. Akiwa mtulivu anakuwa na amani. Mwenye uhakika ana uhakika wa yatarajiwayo kwamba siti yake ataikuta. Maana yake anakuwa mtulivu. Akiwa mtulivu ndio inakuwa amani. Umeona? Mwenye amani ana utulivu. Utulivu ndio utu. Kiini cha utu ni utulivu. Yaani mtu kiini natumfanye mtu kwa sura na mfano wetu. Kiini cha utu ni utulivu. Ukiwa mtulivu unakuwa na utu. Ukiwa na utu, asili ya utu ni Mungu. Kwa nini? Tumfanye mtu kwa sura na mfano wetu. Kwa hiyo mtu, asili ya mtu ni Mungu. Kwa hiyo ukiwa na utulivu uliokamilika, unakuwa na utu. Ukiwa na utu, unakuwa na umungu ndani yako. Ukiwa na umungu, unakamilishwa katika furaha. Ukiwa na umungu, unakamilishwa katika furaha. Kwa hiyo, hivi vitu inaanza haki, haki inaleta amani, amani inaleta furaha. Kwa hiyo furaha ni tunda la amani. Kwa kama mna vita kila siku hamwezi kuwa na furaha kwa sababu kila siku nyewe mnajiona mna vita. Na hii ndiyo shida. Leo naomba nikwambie, mchungaji wako, askofu wako, shehe wako, padri wako, wote wanahubiri madhehebu yao na kujibinafsishia ufalme wa Mungu kwenda kwenye madhehebu yao. Kila mtu utakuta anasema Yesu yupo Katoliki, Yesu yupo Pentekoste, Yesu yupo Sabato, Yesu hii ndio dini ya kweli. Kisha sema ndio dini ya kweli. Dini sio mpango wa Mungu. Kwa sababu dini ilianzia bustani ya Edeni, pale ambapo mwanadamu aliasi, alafu akaanza kutengeneza mpango wake wa kumtafuta Mungu. Kivipi? Baada ya kuona yuko uchi, akajitengenezea majani, akaanza utaratibu wake anaoona unampendeza nje ya utaratibu wa Mungu. Ndipo dini ikaanzia hapo, yani taratibu zake. Lakini Mungu alipokuja akamtoa yale majani, akamvisha, akaua mnyama, akamvisha ngozi, kwamba utaratibu wako hauwezi kunifaa, ila wa kwangu mimi ndio nao nipendeza. Kwa hiyo dini ilianzia pale, utaratibu wa mwanadamu kumtafuta Mungu. Lakini ufalme wa Mungu ni Mungu mwenyewe anamtafuta mwanadamu. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanae ili kila aminie asipotee. Maana yake ufalme wa Mungu ni tofauti na hayo madhehebu yenu mnayohubiri huko. Hayo madhehebu yamejaa chuki, yamejaa migogoro. Wayaisi anamsema FPCT, FPCT anamsema TAG, wa TAG anamsema Msabato, Msabato anamsema Mkatoliki. Hivyo kila mtu anamshutumu mwenzie na kunyoshana vidole. Maana yake hakuna upendo kati yao. Hakuna upendo. Kama hakuna upendo, hakuna Mungu. Ndugu yangu nikwambie, hata siku moja usifungwe katika dini. Usifungwe katika dini. Fungwa katika ufalme wa Mungu. Utaniuliza utaujuaje? Hilo ni somo jingine. Endelea kufuatilia vipindi hapa, nitakueleza wakati mwingine utajuaje habari ya ufalme wa Mungu. Lakini usisahau hii. Usisahau hii. Torati na manabii, Luka 16:16. Torati na manabii vilikuwepo mpaka Yohana Mbatizaji. Baada ya hapo, habari njema ya ufalme wa Mungu inahubiriwa kwa watu wote, na wenye nguvu hujiingiza. Watu wote hujiingiza kwa nguvu. Maana yake, habari njema sio torati. Habari njema ya ufalme wa Mungu sio manabii. Ila manabii na torati vilikuwepo mpaka Yohana. Sasa tafakari mwenyewe, baada ya Yohana ni nani? Baada ya Yohana ni Kristo. Baada ya Yohana ni Kristo. Habari njema ya ufalme wa Mungu ni Kristo mwenyewe, bila dhehebu, bila taratibu za kidini, bila sheria, bila masharti ya kidini. Alipo roho wa Mungu ndipo penye uhuru. Nafikiri unanielewa. Kwa hiyo anayekuhubiri torati, anayekuhubiri manabii, anayekuhubiri sheria, hakuhubiri ufalme wa Mungu. Hakuhubiri habari njema. Habari njema sio kurogwa. Habari njema sio kwamba una mizimu. Habari njema sio una roho fatilizi. Habari njema sio kukomboa mzaliwa wa kwanza. Kiuhalisia mzaliwa wa kwanza ni Kristo. Kwa maana yoyote aliyempokea alifanyika kuwa mwana. Mwana wa Mungu wa kwanza ni Kristo. Kama umempokea Kristo, umempokea, umefanyika kuwa mwana, umekuwa mwana wa Mungu, mzaliwa wako wa kwanza ni Kristo. Wewe umekuwa mwana wa Mungu, baba yako ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo babu yako ni Mungu. Kwa hiyo mizimu ya roho fatilizi, mizimu ya Mungu, akuonyeshe kwanza mizimu ya Mungu ilipo. Kwa maana tazama, mtu akiwa ndani ya Kristo, yote yamekuwa mapya, ya kale yote yamepita. Ndugu yangu, unaangamia kwa sababu tu huna maarifa ya kile unachokisoma. Ufalme wa Mungu si kula na kunywa, bali ni haki, amani na furaha katika Roho Mtakatifu. Zipime dini zako. Pima popote penye amani, penye haki, penye amani na furaha. Haijalishi ni dhehebu gani, hapo ndipo ufalme wa Mungu ulipo. Haijalishi hata kama hawana dhehebu, ni wapagani, hapo ndipo ufalme wa Mungu ulipo. Ufalme wa Mungu si katika dhehebu lako. Mfumo wa dini, mfumo wa siasa. Bahati mbaya, dini, siasa na uchumi ni mifumo ambayo
mwanadamu ameitengeneza na hawezi kuitengua, na kwa sababu pia ni mifupa ambayo imeingiliana na haiwezi kutenganishwa hata siku moja. Ndani ya dini kuna siasa na kuna uchumi. Ndio maana ndani ya dini kuna chaguzi. Kuna uchumi kwa sababu kuna mapato, kuna sadaka, watu wanauana, kuna michango, kuna shukurani, kuna nini? Watu wanauana kwa sababu ya uchumi ulio ndani ya mfumo wa dini. Ndani ya siasa kuna uchumi na dini. Ndio maana watu wanaapa wameshika Qur'ani na Biblia, kwa sababu kuna dini ndani ya siasa. Asikwambie mtu eti acha siasa afanye dini au fanya dini acha siasa, ni muongo mkubwa. Siasa na dini havitenganishwi kamwe na havitakuja kutenganishwa. Ndio maana hata kwa wanadini. Hata kwa wanadini tunafanyika kuwa makuhani na wafalme. Yaani sisi watu wa ufalme wa Mungu tunafanyika kuwa makuhani na wafalme. Kwa hiyo kuhani ni cheo cha kitumishi cha mlengo wa theology, lakini ufalme ni cheo cha kisiasa. Kwa hiyo havitenganishwi. Kwenye siasa kuna uchumi. Ndio maana watu wanataka posho, wanajiandikia posho mabunge ya katiba, bunge lao posho. Kuna uchumi na kuna dini kwenye siasa. Wote wanaapa wameshika Qur'ani na Biblia na wanasema Mungu tusaidie. Ikitokea shida wanasema tuwaombee. Tukimaliza kuwaombea, tukija kuwakosoa wanasema fanya dini acha siasa. Kitu ambacho si kweli, ni unafiki na uongo. Dini, siasa na uchumi havitenganishwi kamwe. Ni mfumo wa kidunia ambao sio nje ya mfumo wa serikali ya mbinguni. Nikusii tu, tukutane wakati mwingine, tujifunze mengi zaidi kuhusu ufalme wa Mungu. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Naitwa Academician Nyagabona, na nyuma ya kamera yuko director Ken Rally. Asante sana. Ubarikiwe wakati mwingine.